kwa kuwa umefika hapa ili uweze kubarikiwa. Naomba pia kumshukuru kila mmoja kwa kazi yoyote ambayo umeifanya ili tuweze kuwa kwenye uwanja huu. Na washukuru viongozi wa vijana kwa sababu sabato ya leo ni sabato ya vijana. Na mpango wenu umetufikisha hapa. Pia kanisa lote kwa mpango mwema wa mashambulio ya robo hii ya kwanza ya mwaka. Maana vile tulivyo hapa, tuko hapa kuanza mashambulio ya injili ambayo yataendelea hapa, na tunategemea Bwana kututendea miujiza ya kuongeza idadi ya wapendwa wake kwenye kanisa letu. Naomba kuwaletea salamu. Kama mnakumbuka fungu tulilolisoma asubuhi ya leo katika lesoni yetu, Waibrania 13:1 lilikuwa linasisitisha kuwa upendo wa undugu kati yetu uendelee. Let brotherly love continue. Upendo wa undugu na uendelee. Kwa njia hiyo basi, ninatambua kuwa neno hilo lililotumika ndugu, brother, ambalo limetumika kwa lugha ya Kiingereza, kulingana na chinzi mambo yalivyokuwa kwenye vipindi hivyo walipokuwa wanaandika brother, pia wanakumbuka kuna sister. Maana mara nyingi unagundua kwamba mambo yameandikwa yakiashiria uwepo wa mlengo wa kiume, lakini wanamaanisha basi ndani yao kuna wao wengine. Kwa hiyo kumbuka, anaposema ndugu anasema pia dada. Na undugu huo unapoendelea, yaani kila mtu anamjali mwingine. Sasa tuseme upendo huo wa undugu, upendo huo pamoja na dada, upendo huo uendelee. Na sasa nawajulisha kuwa tumezunguka asubuhi na mchungaji kuona ndugu zetu kwa kuendeleza huo upendo. Tukafika milimani, tukaenda Riamangera, tukaenda Kiamoiro. Ndugu zenu na dada zenu wa maeneo hayo, kwa upendo, ili upendo uendelee, wametuma salamu zao. Bwana azidi kuwabariki. Tunapoanza mashambulio haya, nimeona wazee, nimeona mchungaji, nimeona waandalizi wakisema tufanye bidii ili tuweze kuwepo, mikutano yetu iweze kuendelea. Naomba kwamba Mungu atupe ule upendo wa wengine ili tuwe hapa kutembea nyumba kwa nyumba tukiwatafuta ili tuwalete kukutana na Mwokozi wao. Tufanye jambo hilo. Nilipogundua kuwa Mungu katika mpango wake aliandaa kuwa siku hii niweze kuwa mhubiri, ilikuwa ni asubuhi ya leo. Maana aliyekuwa amealikwa kuja hakuwa awe mhubiri wa siku ya leo. Kwa hiyo hakuja, ameenda mahali alihitajika. Na Mungu akasema basi iwe kwamba ikamilike kwenye mpango wake niweze kuwa chombo cha kutumika siku ya leo. Naomba Mungu anipe uwezo, ujasiri na uongozi wa Roho wake ili akaikamilishe kazi yake kupitia kwangu. Nibarikiwe nawe ubarikiwe. Sasa ndugu yangu na dada yangu, ninaomba kukujulisha kuwa Mungu ana mpango mwema kwa maisha yako.
Mungu huwajali watu wote na Mungu huwashughulikia watu wote. Hata kama anapotushughulikia tuna mtazamo wa kuwa anambeba kila mmoja kana kwamba alikuwa ni peke yake. Mungu anatushughulikia wote, lakini tunayaona mambo haya kwa mtazamo kuwa Mungu anatubeba, anatuchukua, anatushughulikia kana kwamba ni mimi tu, ni wewe tu uliyekuepo. Na atafanya lolote ili kwamba anilete kwenye upendo wake. Tuombe. Mtakatifu muumba uliye juu, tunakushukuru kwa upendo wako. Saa hii ya pekee tunaomba mwana wako aweze kuinuliwa. Maana atakapoinuliwa Yesu, sisi tulio mkubali na kumkiri tutavutwa karibu naye, na hivyo karibu nawe Mungu wetu Baba mbinguni. Tunaomba mchana huu utuzungumzie kwa njia ya upendo wako, ili upendo wako uendelezwe kati yetu na utufikie mahali tulipo, ili tuweze kuokolewa. Hebu yote yawe sawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Amen. Kwenye mazungumzo ya siku ya leo tutatumia kitabu cha Yona. Tutakitumia kitabu cha Yona, na kwenye kitabu hicho tutatumia sura ya kwanza. Kwenye kitabu hicho ambacho kina sura nne, tutatumia sura ya kwanza. Jinsi mtiririko wa mambo ulivyo kwenye kitabu hicho, inawezekana tukayaguzia mambo kwenye sura ya pili, ya tatu na ya nne. Lakini naomba sana sana tufikirie sana kwenye sura ya kwanza. Na katika jambo hilo naomba uendelee kufikiria neno kuu kwamba Mungu atafanya inavyowezekana akurejeshe kwenye upendo wake. Mungu atafanya mambo yote yanayowezekana ili anirudishe kwenye upendo wake. Akurudishe kwenye upendo wake. Amrudishe yule rafiki, yule dada, yule ndugu, yule mama, yule baba, yule tajiri, yule fukara, yule maskini, yule muhitaji na yule aliyetosheka. Aturejeshe kila mmoja kwenye upendo wake. Maombi yangu ni kuwa tutakapomaliza tuwe tumefika kwenye upendo wa Baba yetu. Biblia inanionyesha kuwa aliishi mtu wa Mungu aitwaye Yona. Na mtu huyu alikuwa ni nabii aliyechaguliwa na Mungu mwenyewe. Na Biblia inanionyesha alikuwa katika miaka yake ya uwezo, miaka ya nguvu, miaka ya kufanya kazi katika uwezo wote aliokuwa nao. Na hivyo ilikuwa rahisi kwake kuchagua kuifanya au kuamua kutoifanya. Alikuwa kwenye wakati wake, tuseme wa ujana, yaani wakati alikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo, alikuwa anajiamulia mambo. Ukisoma Biblia ili uelewe vizuri, kuna kisa cha Petero. Yesu anamwambia Petero, ulipokuwa mtu wa nguvu katika ujana wako ulijiamulia mambo ya kufanya. Lakini utakapokuwa mzee utapelekwa huku, utapelekwa kule bila kukubali. Kwa hiyo wakati huu tunaposoma sura hiyo ya kwanza ya Yona, naomba uwe na mtazamo kwamba Yona ako kwenye miaka yake ya nguvu, miaka yake ya kujiamulia mambo yote anayoyataka kuyafanya atayafanya, hata kama ni kukaidi maagizo ya Mungu. Naomba ufikirie sana
Wakati huu ndio ulio bora kumtumikia Mungu, maana una uwezo huo, maana una nguvu hizo, maana unaweza kufikiria vizuri, macho yako yanaweza kuona vizuri, miguu yako inaweza kutembea vizuri. Yaani mwili wako una uwezo, una nguvu ya kufanya mambo na ukayakamilisha. Kwa hiyo Yona alikuwa kwenye majira hayo ya uwezo, yaani majira hayo ya nguvu. Na Mungu alipotizama akaona kuna mtu ambaye atamtumia, naye ni Yona, na akampeleka kufanya maajabu kwenye nchi au mji wa Ninawi. Kwenye mji wa Ninawi. Sasa ili tuweze kuenda nawe, naomba tusome kwenye lugha ya Kiswahili. Mambo hayo katika lugha ya Kiswahili. Sitasoma mambo yote. Nitasoma mafungu machache. Lakini fungu la kwanza linasema Yona moja, mstari wa kwanza. Basi neno la Bwana lilimjia Yona, mwana wa Amitai, kusema, fungu la pili, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Basi neno la Bwana lilimjia Yona. Kila wakati neno linapomjia mtu, Biblia inanionyesha mtu huyo lazima ni nabii au ni mtume. Au mtu huyo amechaguliwa na Mungu kukamilisha sehemu fulani kwa sababu ya mpango wa Mungu. Na mpango wa Mungu ni kukomboa watu wake. Basi neno la Mungu ni tabia, ni kudhihirisha Mungu mwenyewe kwa njia ya maelezo. Na mambo hayo yakanakiliwa, yakaandikwa. Yaani Mungu amejidhihirisha kwake Yona au kwa manabii wote kwa njia ya kueleweka, ili watu hao, manabii hao, mitume hao, waumini hao wakatumike kuleta neno hilo likawafikia wengine. Neno la Mungu likamjia Yona. Yona ni nabii. Ni mtu aliye na upako wa Mungu. Ni mtu aliye chaguliwa. Ni mtu aliye muelewa Mungu. Ni mtu aliye okoka. Ni mtu kiongozi ambaye Mungu alihitaji kumtumia. Neno la Mungu likamjia. Sio ajali. Ni mpango. Neno linapokuja mahali linapoanguka ni kwa sababu kuna mpango na kuna matokeo. Neno la Mungu likamjia Yona. Na Mungu akamwambia, ondoka uende Ninawi. Uende Ninawi, mji ule mkuu, mji ule mkuu, kwa maana dhambi zao, uovu wao umejaa, umemea, umezidi, umepanda, umenenea, mpaka umefika mbele ya kiti changu cha enzi. Uovu wao umefika kwenye uso wangu. Basi ondoka ukaende na ukapige kelele, ukawaonye. Biblia inanionyesha kuwa basi Yona akaondoka. Ana mwito, ana neno, ana kazi, ana utume, ana ujumbe. Yona akaondoka. Maana Biblia ilisema mwito ulikuwa ondoka ukaende, na Yona akaondoka. Lakini Biblia inabadilisha mambo, inasema kuondoka aliondoka, kuenda alienda, lakini hakuenda alikostahili kwenda. Sasa hapo ndipo mambo yanaharibika. Mtu aliye na uwezo wake, mtu aliye na nguvu zake, mtu aliye na akili zake,
Mtu ambaye amepakwa, ana upako wa Mungu na ana kazi ya kuifanya na ameambiwa aondoke katika uwezo wake, mtu akaondoka. Lakini alipoondoka haendi sawa na amuri aliyopewa. Alikuwa aende Ninawi, Biblia inasema akaondoka kwenda Tarishishi. Hayo tumeyasoma siku nyingi. Alikuwa aende Ninawi, lakini akaenda Tarishishi. Na Biblia inasema akaanza kushuka mpaka akafika Yafa. Na kule Yafa akapata merikebu ilikuwa yasafiri kwenda Tarishishi. Akalipa nauli aweza kusafiri. Mtu wa Mungu aliyealikwa, ana ujumbe unaelekea mahali fulani, akachukua merikebu, hata akalipa nauli, akiondoka akienda mahali pengine. Biblia inanionyesha kuwa walipofika baharini, yeye na wote wasafiri, mabaharia wote, walikutana na tufani kuu. Mtaendelea kusoma. Upepo mwingi ukaingilia bahari ile, na merikebu ile iliyokuwa juu ya bahari hiyo, merikebu ambayo ndani yake alikuwemo Yona na wasafiri wengine, ikarushwa hapa na pale, ikawa inarushwa. Upepo ukazidi, maana tufani ile ilikuwa ni kuu. Basi wasafiri wakaogopa sana, wakaona mwisho wa maisha yao. Lakini Biblia inanionyesha mtu wa Mungu aliyetumwa kwenda Ninawi na yuko kwenye safari kwenda Tarishishi, yeye aliingia kwenye chumba cha chini, akachukua usingizi mzito, akalala. Maana unajua nini? Shetani akikuonyesha njia tofauti, anahakikisha huu mpumbafu kiasi kwamba hauelewi hata wakati shida inatokea. Jamaa huyu aliingia kwenye chumba kile kule chini, akajitenga na wengine, wala hakuna aliyefahamu alikoenda. Akaingia kule na akalala fofofo, akalala kweli kweli. Sasa watu wanapoumia hapa, maana wanayumbishwa, yeye amelala katika utulivu. Lakini tena ukumbuke Mungu, hata ukiwa kwenye maeneo ya uchafu, ikiwa ana mpango nawe, anakutunza njia auwezi kuelewa. Wengine wanapolia, wengine wanaposhituka hapa, wanajaribiwa, wana hofu, wanalemewa, mtu wa Mungu ana uzingizi zaidi ya wengine. Maana uzingizi mpaka uandike kwenye Biblia basi ulikuwa ni mzito. Maana sio kila kitu kinaandikwa kwenye Biblia. Kulikuwa na uzito wa usingizi huo. Biblia inanionyesha kuwa ilitambulika kwamba kila mtu alikuwa na Mungu wake. Ilitambulika wakati wa shida, ilitambuliwa kwamba kila mtu alikuwa na Mungu wake. Basi wakasemezana, wakaambiana, tafadhali kila mtu akamuombe Mungu wake. Kila mtu akamuombe Mungu wake. Basi kila mtu anapomuomba Mungu wake, Yona analala. Yeye haombi Mungu wake. Yona analala. Naomba uendelee kuelewa tunapoenda, maana inawezekana nisurudi hapo. Uelewe tunapoteremka, maana kuna mambo mazito hapo. Uelewe mambo hayo tafadhali kwa neema ya Mungu. Anapolala Yona, wengine wanaomba. Na mara nyingi tunapokumbwa na shida tunamlilia Mungu. Tunashindwa la kufanya kiasi kwamba mawazo yetu yanabadilika. Mambo yote tulikuwa tunayategemea tunashindwa kuyategemea. Mpaka tunafika mahali tunakuja kugundua kumbe amekuepo Mungu saa hizi zote.
tulikuwa tunamhitaji. Wakaanza kumlilia Mungu, lakini Yona alikuwa anatoroka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ina haja gani ina haja gani arudi kwa Mungu wakati yeye hata aelewi, hajielewi, hajitambui, maana yuko safarini kutoroka kutoka kwa Mungu. Biblia inionyeshe mambo machache ambayo ningependa kuyaelewa kutoka kwenye maelezo haya ya Biblia, kwenye sehemu hii ya Biblia ya sura ya kwanza ya Yona, wewe nami, ili tuweze kuelewa. Yaani Mungu anapokuhitaji, Mungu anapokuhitaji, hata kama umelala, hata kama uko kwenye uzingizi wa dhambi, hata kama umejitenga na wengine wote na kumtoroka Mungu, atakuamsha. Atatumia njia yoyote na atakuamsha. Kwanza amekuhifadhi usife. Maana tufani ile ingegeuza chombo kile, wote wangeliangamia. Lakini Mungu alimuhifadhi. Na akawahifadhi wengine wote kutambua kwamba kuna Mungu mbinguni. Ndugu na dada, naomba unisaidie, nikusaidie ili tuelewe mpango wa Mungu katika mambo haya. Biblia inanionyesha kwamba unapofika kwenye mshororo wa nane, mambo yalipozidi kimo, walianza kusema tuombe. Na walipofika mahali, Biblia inanionyesha hata walisemezana wakasema, uenda ikawa hata mizigo tulio nayo, shehena zote tulizo nazo ni nzito, uenda zikatu fanya tukaingia ndani ili tusije kutoka. Basi wakaanza kuondoa na kurusha mizigo. Naomba tuangalie mambo muhimu matano katika sura ya kwanza. Kando na kuwa kuna wengi wanaoweza kutoa mambo mengi ya mafundisho kwenye sura hii na sura zingine zote, naomba kwa upendo wa Mungu tuone haya mane au matano katika sura ya kwanza. Na katika hayo Mungu anifikie, Mungu akufikie alivyomfikia Yona. Ninapoanza, naomba ufikirie kisa cha mtoto huyu. Huyu mtoto ni Myahudi. Na kwa Wayahudi kuna siku moja katika mwaka inaitwa Yom Kippur. Kwa lugha ya Kiebrania, Yom Kippur. Mchungaji wangu unaelewa vizuri na wengine waliokwisha kufahamu kwa usomi huu kwamba Yom Kippur ni siku inayoitwa The Day of Atonement. Siku ya kupatanisha. Na siku hiyo utokea mara moja kwa mwaka. Kulichaguliwa kuwa wakati huo wa siku moja kwa mwaka kutakuwa kukisomwa kitabu cha Yona. Na kitabu hiki kwa Myahudi anajua kwamba itakapofika siku ya Yom Kippur, Day of Atonement, kitabu hicho kitasomwa. Na kitabu hicho kinaitwa The Great Fish Story. Ni kitabu kikubwa cha hadithi au kisa cha samaki mkubwa. Na walikuwa wanakisoma mara moja. Sasa huyu mtoto wa Kiebrania, yeye amekuwa mpaka amefika kimo, naye anaelewa masomo ya kitabu cha Biblia. Wakawa wanasoma wazazi wake. Na kumbe wakati huo wa Asiria walikuwa wanakuja kupigana na watu hao. Baba na mama walijua kwamba baba katika nyumba ni kuhani, na kwa hiyo lazima kuhani awasomee watu wake kitabu cha Mungu, siku ya maana. Sasa anaposoma baba kitabu hiki kwa nyumba, akaendelea kusoma mpaka akafika mahali ambapo Yona amemezwa na samaki mkubwa akielekea Tarishishi. Na mtoto akangojea baba amalize, kumbe nje
kumeingia vita, wakakatishwa kusoma. Wakawa waombe haraka ili waone vile wanavyofanya. Sasa ilikuwa wote waombe, na ninakumbuka mtoto akiombwa awe ndio wa kwanza kufanya maombi. Yeye haelewi yanayoendelea nje, anaelewa yaliyoendelea katika masomo. Na akaomba akisema, Baba wa mbinguni, hapa tunapoingia kwa maombi tayari yona yuko kwenye tumbo ya samaki. Na ninamuombea sana. Maana hapo ndani ya tumbo ya samaki hatuelewi. Hatuelewi yatakayotokea mle ndani. Tafadhali na ukamsaidie, na huyo samaki asimuue, na huyo samaki amwache tu, na Baba utende tu muujiza ili kwa upendo wako na huyo Yona atoke kwa hiyo tumbo ya samaki. Unamuona huyo mtoto mpumbavu? Unamuonaje huyo mtoto? Yaani ameomba, maana wamesoma, wamefikia Yona yuko amemezwa tayari, yuko ndani ya samaki. Na anajua hakika mtu akiwa ndani ya tumbo ya mnyama mwingine inawezekana kabisa afe. Anaomba, tafadhali Mungu wangu, vile tunavyoomba hivi sasa, Yona yuko ndani ya tumbo ya samaki, tafadhali ukafanye tu muujiza wa pekee ili ukamuhifadhi huko ndani. Unajua kuna kipindi maombi yanaishia hapo. Wakati watu ucheka, wanashangaa huyu mtoto ameomba nini, na kumbe kweli yeye amefikiria anahitaji usalama wa Yona. Anahitaji usalama wa Yona. Ndivyo ilivyo hata wewe. Naomba nikujulishe, saa hii vile tunavyohubiri, uko ndani ya tumbo ya samaki ya dunia hii. Mambo matatu, mambo mane au matano, mshororo wa nne. Naomba uingie kwenye kitabu chako cha Biblia, mshororo wa nne. Jambo la kwanza, Mungu anapokutafuta ana njia nyingi za kukufikia. Maombi yako yanapofika kama yule mtoto aliyekuwa na uhuru wa kuomba, hivi tunavyosema, hivi tunavyoomba, tayari Yona yuko ndani ya samaki. Mungu akikutafuta, Mungu akijibu maombi yako, atafanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, mshororo wa nne unasema, lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika, ikawa karibu na kuvunjika, maana tufani hiyo ilikuwa ni kubwa. Upepo huo ni mkubwa. Mungu anapokutafuta anaweza kutumia hata upepo, anaweza kutumia hata tufani, ili kwamba iwe ni mjumbe wake uweze kupatikana. Upepo ule mkuu, tufani ile kuu, ni mjumbe wa Mungu ili Yona aweze kupatikana akaokolewe. Na upepo huo ulikuwa karibu kuvunja merikebu, lakini Mungu alihifadhi uhai, maisha ya Yona na wote waliokuwemo ndani ya chombo kile. Sasa Mungu anaweza kutuma upepo ili aweze kukukomboa. Yaani ujumbe huu ulikuwa wa Yona. Yona aelewe kwamba Mungu wa mbinguni aliyemtuma, aliyempeleka, yungali hai, anamhitaji ili kwa upendo wake akakamilishe kazi ya kusudi la Mungu. Mungu anaweza kukutafuta hata kwa njia ya tufani kuu. Jambo la pili, kwenye mshororo wa tano, Biblia inaniambia, basi wale mabaharia wakaogopa
Kila mtu akamuomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kuupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande ya ndani za merikebu, akajilaza akapata uzingizi. Yani sikia, shida yako inaweza ikaambukia wengine. Upepo ulikuwa ni ujumbe kwa Yona. Shida hii yote ambayo inaelekea kuvuja merikebu ina mwelekeo wa kumpata mkosaji, naye ni Yona. Lakini imewaumiza hata mabaharia. Biblia inaonyesha kuwa wote waliteseka mioyoni, waliumia, waliogopa. Your problems can affect your neighbors and your brothers. Shida zako, makosa yako, yanaweza yakawadhuru na wengine. Kwa hivyo naomba ujifunze kuwa makosa yako hayakuumizi peke yako, yanaweza yakawaumiza wengine. Na Mungu anapokutafuta, inawezekana akawafikia na wengine mliokuwa nao. Jambo la tatu. Na hilo lapatikana katika mshororo wa sita. Mshororo wa sita nao unasema, basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamuombe Mungu wako. Labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Nahodha akaacha kufanya kazi yake ya kuona usalama wa watu wote na wasafiri wamesafiri wakiwa salama, wakafika mahali wanapohitajika, akarudi kwa sababu hawaoni chochote cha usalama. Akaanza kuzunguka akiwaambia kila mtu aombe. Katika masomo yangu ninagundua kwamba nahodha huyu hakuwa mcha Mungu. Alikuwa ni mtu wa miungu, ni mtu ambaye hakuwa na ufahamu wa Mungu. Lakini Biblia inanionyesha siku hiyo alimwendea mtu wa Mungu akamhubiri, akamwambia wewe nawe amka ukamwombe Mungu wako. Basi Mungu anaweza akatumia hata wapumbavu wasiofahamu upendo wa Mungu wakakufikia wewe mtu wa Mungu. Mungu akikutafuta anaweza kutumia hata wasiomuelewa ili nawe uweze kupatikana. God can use even stones to preach. Jambo la nne. Nalo lapatikana katika mshororo wa saba na mshororo wa nane. Wakazemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Kweli waliamini kuna mmoja hapa ndani ambaye amesababisha shida hii. Sasa tupige kura tukagundue, tukamtambue. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Mshororo wa nane. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? What do you do in life? What is your business? Kazi yako ni kazi gani? Na wewe umetoka wapi? Na nchi yako ni nchi ipi? Nawe umtu wa kabila gani? Unaona maswali hayo yote? Ebu tuambie tafadhali, kwa sababu tumegundua mabaya haya yametupata kwa sababu yako. Sasa kazi yako ni kazi gani? Na umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe umtu wa kabila gani? Kabla sijaenda hayo, kura ilimwangukia Yona. Ni jambo la kwanza. Your sins will find you out.
hata kama utajificha, hata kama utakimbilia wapi, dhambi yako itakupata na itakuweka wazi. Bwana wa neema akusaidia nisaidie, maana hapa Yona amepatikana, huenda mimi nawe pia siku yetu ikatufikia. Mungu anahitaji kuwa tuwe na uwezo wa kutambua hata kama tumekosa na kupungukiwa namna gani, kwamba ipo siku ambapo maneno tunayoyafanya yatatuweka wazi. Na dhambi ya Yona kura ikaitambua. Sasa wakamuuliza, kwa sababu umepatikana, tuambie wafanya kazi gani? Tuambie unatoka nchi gani? Kabila lako ni gani? Kumbe hata kabila lako linaweza kuleta shida. Kumbe hata nchi unayotoka inaweza kuleta shida. Kumbe hata kazi unayoifanya inaweza kukufikisha kwenye shida zako. Sasa wakauliza, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe umtu wa kabila gani? Sasa jambo la mwisho linapatikana katika mshororo wa tisa. Akawaambia, mimi ni Mwibrania, yaani mtu wa familia iliyochaguliwa na Mungu. Na mimi ninamcha Bwana, yaani ninamwabudu Mungu wa mbinguni. Katika maelezo hayo, yaani mimi ni nabii, mimi nimeokolewa, ni mtu wa taifa la Mungu, ni mtu aliyebarikiwa, ni mtu ninayefanya kazi ya uchungaji, mimi ni kiongozi wa kanisa, mimi ni kiongozi wa kina mama, mimi ni kiongozi wa kina baba, mimi ni kiongozi wa kina vijana, mimi ni kiongozi wa watoto, yaani mimi ni mshiriki, yaani mimi ni mcha Mungu. Ni mtu ninayemuogopa Mungu. Sasa jambo kubwa ninaloligundua pale ni jambo moja na ni la maana sana. Mungu anapokutafuta, kubali wewe ni nani. Kubali ujitambulishe wewe ni nani. Maana alipoulizwa Yona alisema, mimi ni Mwibrania, na mnasikia Waibrania wanamtumikia Mungu wa mbinguni. Mimi ninamcha Mungu, yaani mimi ni Mkristo, pamoja na hayo ni mjumbe wa Mungu. Kazi ninayoifanya ni unabii. Ni ya kukemea dhambi, ni ya kuwahubiri watu, ni ya kuwaokoa watu, ndio kazi ninayoifanya. Biblia inanionyesha kuwa Yona alikubali akajitambulisha, akasema sifichi kamwe. Maana yaliyowakumba ni kwa sababu yangu. Kwa nini? Ni kwa sababu mimi ni Mwibrania, mtu wa taifa takatifu. Ni kwa sababu mimi ninamcha Mungu, mimi ni Mkristo ninayemhofu Mungu. Mimi ni nabii ninayehubiri injili ya wokovu. Yaani mimi ndiye nimewaletea shida hii, kwa maana Mungu alinituma, nikakaidi, nikaanza kuondoka. Na mwisho akawaambia, walipoogopa zaidi, kwa sababu Biblia inanionyesha kuwa nao waliona maajabu ambayo Mungu anayafanya. Mshororo wa 10 unasema, ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia, ametoroka, achiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Waligundua, wakajua anatoroka, na wakamuuliza, why did you have to do this? Kwa nini ulitenda hivi? Mbona unatoroka? Wewe mtu wa Mungu unayemfahamu Mungu vizuri, unafahamu huwezi kujificha kwenye uso wa Bwana, huwezi ukamkimbia Bwana. Kwa nini umefanya hivi? Akawaambia,
ili muweze kuokoka munirushe tu baharini. Kuna kipindi kinafika itabidi tumerushwa kwenye bahari ndio wengine waokoke. Lakini hata hivyo namshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu hata katika hayo Mungu alimuhifadhi Yona kwa kumuandalia merikebu mpya ya samaki ili aweze kukingwa kule ndani mpaka amefika kuikamilisha kazi ya Mungu. Bwana wa neema anifikie nami akufikie nawe vile alivyomfikia Yona, niokolewe uokolewe. Na tumekuja hapa kutangaza ujumbe huo kwa msikilizaji yeyote ambaye ni mpitaji, ambaye ni mkaaji wa hapa, ambaye ni mgeni, mkubwa kwa mdogo, tajiri kwa maskini, muhitaji au aliyetosheka, kila mmoja Mungu anatutafuta. Naomba anifikie, akufikie, tuokolewe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.